Ninataka nikukabidhi mkoba wangu wa uchawi. Mama. Hivi unayo mambo? Nikabidhi mimi uchawi? Mamangu, sema taafifu basi. Muogope Mungu. Tazama umri wako. Hivi kumbe bado unayo mambo? Muogope hata Mungu kidogo mamangu. Mama, umri wako ni kufanya ibada, kumrudia Mungu wako. Wewe ulichakuwa jioni sasa, yani jua liko linazama, bado unashikilia imani za nini mamangu? Mabenga, naomba unisikilize. Mimi ndiye mama yako niliyokuzaa. Miezi 9 tumboni mwangu. Ninakukabidhi wewe mkoba wangu wa uchawi. Mama, mimi naanza, yani hivyo vitu naanzaje kuvipokea? Haya, yani napokea na vipeleka wapi sasa? Yani navifanyia kitu gani hivyo vitu? Mama, mimi nakuheshimu sana lakini yani na light kwamba ningejua unaniitia hivyo vitu nisingekuja. Napoteza muda wangu, naacha mambo yangu kule mamangu. Vitu kunaeleza vitu vya namna hii. Vitu vya aibu, yani hata watu wakisikia ni aibu. Ina maana wewe Mabenga, wewe unanibishia mimi, si ndio? Unanipanda kwenye kichwa. Mama, si kama nakupanda juu ya kichwa lakini lazima, yani sasa mimi naanzaje? Yani mama, mimi siwezi. Siwezi kuchukua hicho, yani siwezi hata kidogo yani. Mimi naanzaje sasa kuchukua vitu vya namna hiyo? Nasema utachukua mkoba. Mama, mimi sichukui. Utapokea na si vinginevyo. Yaani mimi nakwambia maneno ya maana, unanibishia mimi kweli? Utafikiri umejizaa wewe? Nimewaitisheni wako wenzangu kufuatana na familia yangu. Mtoto wangu nimemkabidhi mkoba, amekataa kata. Mtoto wako anakataa? Kwa nini anakataa? Taarifa hizi hakuna mtu anayepinga kupokea mzigo. Sasa kijana wako kwa kuwa amekataa kupokea mzigo wetu huu, lazima wewe tukuwajibishe. Hakuna kupinga hili, lazima utumikie hili. Mpembe Jabale Makikunga cha Mswana, mimi sishindwi na kitu chochote. Mimi ndo mkuu wenu. Atakubali tu kwa jinsi yoyote, kwa namna yoyote. Atake, asitake, atapokea tu. Mimi ndo nasema. Hii ni kauli ya mwisho. Sijui mnanielewa? Hatuwezi kushindwa na ile sisimizi, funza, chawa ya kugonga na mkono mmoja. Afu unakuja unasema amekushinda. Hawezi kushindikana. Utamtumia kijana wangu yule binti. Atamleta tu kwa lolote lile. Mimi nafikiri kama alivyoongea mzee, itabidi iwe hivyo. Atakubali tu. Sawa. Unasikia bibi? Tusife moyo. Mimi bado na binti wangu namuitaga Jembe. Hashindwi na kitu chochote hapa kijijini. Sema mtoto wako. Sawa. Hakuna shida yoyote na ataitwa, atakuja. Tena kwa urahisi, sio unavyofikiria wewe. Sijui mnanielewa? Ile wazo zuri sana. Nahisi mtoto wako atafaa katika kazi yetu hii. Hamna shaka. Sawa kwa wenzangu. Nilichokuwa nimewaiteni mimi ni hicho tu. Hilo limeisha. Sikia. Nafikiri tuondoke kwa sababu kama ni msaada ilikuwa nitakuwa nikusaidia siku ile moja. Lakini mpaka mama yangu amesha kushuhudia, amekuona, na bahati ndio mbaya kwangu. Mama anavyowaza yeye ni tofauti na mimi nilivyokuwa na wewe.
Ni kweli kakaangu ambacho ninachokisema. Lakini jaribu kuwa na moyo wa binadamu. Asa hapo ndo unakosea. Kama umeweza kunisaidia hizo siku. Hapo ndo unakosea. Nakumbuka mimi nilikusaidia ilikuwa ni siku ile moja. Lakini mpaka leo hii unang'ang'ania kukaa hapa. Nakwambia uondoke hutaki. Mimi sina maana hiyo kakaangu. Ila umenielewa. Hivi unafikiri kakaangu mimi nikiweza kutoka hapa nitaenda wapi? Naomba uweze unapaswa kurudi kule ulipotoka. Ila nakuomba tuweze kunisaidia. Naomba unipe hata siku 3 au 4. Hapana. Mimi nitajua jinsi, yani nitajua sehemu ya kuweza kwenda. Sikiliza dada. Tunaheshimiana. Na ili kusudi ni kuona wewe ni mwema, unapaswa uone kwenye makubaliano yangu mimi na wewe. Makubaliano yetu mimi na wewe ilikuwa ni siku ile moja na uondoke. Umelala mpaka mama anakuja kuisoni mwanamke wakati kitu ambacho sipo. Kitu ambacho sio cha kweli. Ni kweli kaka, jaribu na mimi basi kunisikiliza. Ungekuwa unajua shida ambazo nimezozipitia kwetu, usingeweza kuniambia hivyo. Hakuna mtu ambaye anapenda kukimbia kwao. Hata wewe maskini wa design gani? Dadangu, wewe kuongea unajitahidi. Mimi nafikiri tuishie hapo. Nisikilize kaka. Sikiliza na mimi nakuomba. Ninachokihitaji naomba kesho uondoke. Kakaangu. Na kama utaona kesho pengine haikupendezi, hata sasa ondoka. Nakuomba kakaangu. Nakuomba kakaangu. Naomba uweze kunisaidia. Nisikilize. Humu ndani huna nguo. Zaidi ile kuja nao na ile kutafutia mimi. Sijakataa. Na hii nimekupa, chukua, ondoka. Sijakataa kakaangu. Mimi nguo haina maana kwangu. Ina maana yangu mimi. Sogea huko. Au msaada. Sogea bana. Mimi ni mwanadamu niliokamilika na nina akili zangu timamu. Nilikusaidia kwa wema. Na nilikusaidia sikutaraji itaendelea kutokea siku kwa nini kiasi hichi. Mimi ninalala, sitaki usumbufu. Naomba uweze kunisaidia. Nakwambia kesho uondoke. Kaangu, jaribu basi kunielewa. Nakuomba. Mimi sijokataa utala. Nakuomba kakaangu uweze kunisaidia. Nakuomba mimi, nakuomba. Naomba uweze kunisaidia. Tisa nyumba yangu, chumba changu na wala kila siku najikunja. Kwa kakaangu umeshinda kweli kunisikiliza. Hivi, bala. Nitajua ni kitu cha kufanya. Mimi sijakataa nitalala. Mimi bala, mimi nitajua kitu cha kufanya. Kwa hiyo ulali. Nimekuwa tutaongea kesho, lala basi. Huku. Angalia huko, angalia ukutani. Mbona usaidiwi lakini? Mwanangu, mimi nafurahishwa na uwepo wako hapa. Lakini nilikuwa napenda sana kujua umetokea kijiji gani. Mimi mama nimetokea kijiji cha pili huko Msimba. Kijiji cha pili Msimba. Unatoka kwenye familia gani hivi? Familia Mzee Rajabu. Naomba kuuliza, mna muda gani kwenye mahusiano wewe na mwanangu mwenzi? Inaonekana swali gumu. Sasa naomba uwe na amani. Mimi binafsi nimependa uwepo wako hapa. Na nimeridhika uwepo wangu. Sawa mama, hamna shida, mimi nimekuelewa. Sawa. Masaa ametutupa mkono, tunatakiwa tuchambue haraka haraka ili tuweze kupika
niwahi kuingia sokoni. Sawa mama, hamna shida. Sawa.